nikaona dawa si poa. Juu wenyewe kuna mali nilienda nikoleka juu ya dawa. Unaona nilioleka na mtoto. Sasa mimi mtoto nikaenda sasa venye si baba mtoto. Sasa venye nilienda nikoleka nikaenda na mtoto. Mtoto kumbe anateswa na huyu mzae akati. Naenda na kutame nini ametoka na time ametoka naingia na mchukua kani TV, kani laptop, kani simu, nikipata pesa natoka naenda. Dini kwa na ibadi kwetu. A very warm welcome to Choices Media, ladies and gentlemen, and karibu to another episode of the in-depth show. Na leo vile unaona tuko na mrembo hapa manze, tuko tunapiga story na yeye kidogo, so tumsikize tusikie ni aje. Ni aje? Poa sana. Uko fiti? Uko fiti. Naona umefurahi, siku ni mzuri, sindio? Ndio. Yeah, so to introduce kwako manze, unaitwa nani na unafanyanga nini? Mimi naitwa Stash. Sifanyangi kitu, mi sina job, mm-hmm. Lakini mi ukuja kwa matu, unaona, mm-hmm. Sina job. Okay, yeah. So issue ya leo tunaongelea about madre, basically sana sana dawa. Na ndio imefanya ni kusimamisha hapa tubonge na wewe, utuelimishe kidogo na uongeleshe madre manze wenye wana look up. Tukuna madre mwengi wa yangu kuliko wenye wana ingilia dawa. So mimi naweza taka kwanza utupatie personal experience yako, kwa sababu venye nimesikia stories dawa si kitu poa. Mtu anaanzanga ikiwa fiti lakini baadaye inaharibu. Wewe ulijipata ukianza aje? Mimi nilijipata mamorio. Alafu nilianza na bangi. Sasa bangi niko na mamorio, kuna kitu alikuwa anavuta. Sasa niko na inashika hadi kuiko bangi. Sasa nikaingilia hapo staff. Mm. Niko na staff ni poa. Nikavuta siku ya kwanza nikasikia nimedenga sana hadi sikuamka hiyo day. Sasa niko na acha niingilie staff, nikaingilia mdogo, akili kwa inanishika venye iliniingia. Hey, nikuwa manze nikuwa na struggle sana juu nikuwa naenda kutafuta na azinaamuka na lala kaa nikitafuta hadi nilikuwa na waiba, just imagine nipate tu hizo za dawa. Mm. So mimi naona ngaje dawa inakuwa expensive sana. Hiyo kitu iko ngi cheap. Unafanya what are the things unafanya ndio upate hiyo dawa? Kwa sababu inafanyanga mtu afanye vitu zingine mbaya, hadi nilisikia kuiba, wasi wengine inabidi kuuza vitu zako personal zenye ni za maana kwako. Wewe ni vitu gani dawa ni mateso gani dawa ilikupitishia? Mimi nilikuwa naenda na iba msee. Naenda na kutame nini ametoka na time ametoka naingia na mchukua kani TV, kani laptop, kani simu, nikipata pesa natoka naenda. Dini kwa na ibadi kwetu. Mm. Unaona dawa si poa. Imenipeleka tufa, manzejo. Hey. Noma sana. So mimi naona ngani kama pia apart from hiyo kuibia watu nini, dawa ina affect vile mnaelewana na watu wenyu, watu karibu wenyu wako karibu na wewe, kama ni wazazi ama guardian ama brothers and sisters. Je, kwa life yako ilikuwaje? Wako wananitaka. Hadi walikuwa wananiona wanafunga nyumba. Jua enyewe nikiingia tu hapo lazima niwachukue, kama ni simu, kama ni pesa nawachukua. Noma sana. Nikaona dawa si poa. Juu enyewe kuna mali nilienda nikoleka juu ya dawa. Unaona nilioleka na mtoto. Sasa mimi mtoto nikaenda sasa venye si baba mtoto. Sasa venye nilienda nikoleka nikaenda na mtoto. Mtoto kumbe anateswa na huyu mzae akachapwa. Venye alichapwa sasa ndio nikaona dawa ndio inatuma. Nilikuwa namtafutia diyo mwanaume namletea juu ya dawa ndio anipea kwa kulala. Unaona dawa hadi unapotea kwenyu ndio unaenda kwa mzee kulala na yeye. Ndio uone juu wezi pewa kwenyu kwa kulala. Unafukuzwa sasa unaenda kwa mzee. Sasa niliendanga na mtoto wangu. Sasa ndio ilituma kabisa ni
nichukie dawa juu ya mtoto. Huyo mse alikuwa ananichapia mtoto. Sasa venye alinichapia mtoto, hadi alimchapa akaenda hadi nikanyang'anywa, akaenda hadi feel the children unashika. Sasa venye aliendanga niko na acha niachane na dawa. Kama anapenda mtoto wangu acha niachane na dawa. Na venye nilikujanga huku mat clinic, hadi niliambiliri wangu. Nikakuja huku mat clinic, nikaanza mat. Enyewe hadi saizi huo regret. Kwa nini kwa nakunywa dawa nikaondoshewa hadi mtoto, unaona? Niliondoshewa hadi mtoto juu ya hiyo dawa. Dawa inatumanga hadi unatupa mtoto. Ni kitu moja bigi sana, kwa sababu kinyenye huyu unaniuma ni ati mtu akiingia anaingia ngai kimbamba. Au juangi ati ile shida imekungoja huko mbele. Inakuanga dawa si mzuri. Kenye tu nitaambia wase wenye wanakunywanga dawa, enyewe dawa si poa. Dawa inatupelekanga mbali sana. Na hadi haitusaidiangi. Unajua kai inatusaidia, tungekuanga poa. Juu vitu zenye tumeiba unaenda kuuza shilingi mbili, na huyo mtu amebai pesa mingi sana. Hadi inamuumanga, unaona? Lakini sasa hiyo ukifanya hiyo kitendo, hata akili yako haionagi kama unafanya kitu kubwa ama? Huku unaona. Wewe tu ni uchukue uende upone. Wewe bora tu rosto iishe. Rosto iishe, na ikisha ni hivyo. Alafu inaisha, tuseme umeshika kadha tano, inaisha tu hapo, na unaenda unatafuta unaiba tena. Na wewe ukishikwa bado unachapwa, unaona? Sasa tuna risk hapo. Alafu tena ni noma zaidi ukiwa dem. Unaona? Yes, ni mbaya pia kwa boy, but sasa ukiwa dem, of course ina kuexpose kwa mambo kama kuexploitiwa. Wengine wanasema juu hiyo roasto mpaka wanajiuza. Wewe ume experience mambo kama hiyo hata kama nikikutoka kwa marafiki? Hadi unaoleka kwa msee ndio akuponeshe. Na enyewe utaki uoleke, ni kimtu tu hivyo, unaona? Lakini inabidi tu ukue na ndio anakuponesha, juu unaona hiyo rosto ni mbaya. Maybe ongeleshe mtu manze hapo nje, leo ndio anaonja staff mara ya kwanza. Kuna dem leo ndio amepatana na chali anampatia ya kwanza. Unaweza mwambiaje? Akiachane nayo manze, juu hiyo staff si poa. Juu penye mimi imenipeleka na penye mimi imenionyesha, hadi mimi siwezi taka, hadi siwezi furahia kikunywa, siwezi. Aache tu. Aache tu. Unasema clinic, hii clinic imekuhelp sana? Imenihelp sana, juu hadi unajua nimeingia chama inaitwa hack, lakini nisaidianga, naendanga kama siku sita napata job huko ndani, na napata tudo tunanisimamilia yenyewe, nisifanye maneno zingine azifai. Unaona? Na nakunywa dawa na kuwa sawa yenyewe. Naona usingizi, hadi sifikiri kwenda kukunywa hizo madawa. Nice sana. So maisha yako ukiwa kwa dawa na saizi, nini imebadilika? Juu wase wengi wamekuwa wakinipea testimony, hata physically tu mwili mtu uisha sana ukinini. Lakini wewe umeona mabadiliko gani kwa maisha yako? Nimeona imebadilika juu saizi, hadi naweza jiekea do, naweza kula vizuri, naamuka vizuri. Lakini nikiwa staff, nilikuwa nalala nje. Just imagine. Siwezi taka. Sasa hivi kwa tu sawa. Sawa, wewe ni mzazi mzee. So sijui unaweza ambia mtoto wake. Walikuwa nasema ati mtu mwenye anakunywa dawa hawezi zaa. Lakini saizi niko na ball. Na ni mtoto wa pili walai tena. Nice. So advice yako kwa watoi huku nje, pia as a parent kwa mtoi wako, kwa sababu niko sure huwezi taka mtoto wako ingilie dawa. Unaweza tuambia aje tukimalizia? Aje? About madre, unaweza advice aje watoi generally kama mzazi sasa, mwambie, kwa sababu nimenotice wazazi mara mingi wakipata watoto wao wameingilia madre, huwa watu waelewi. In fact ni kuchapwa, ni kuingiliwa, but mimi naona badala ya hivyo tunafaa kuwa tukielewa ni nini, ni stress gani hizi, ama ni tu nini hizo tunafanya akimbilie huko. So what is your advice maybe kwa wazazi huko nje na watoto ambao wako affected na hii mambo directly ama indirectly? Enyewe mimi naweza sema mzazi, usijaji huyo mtoto na usimchukie. Hiyo kitu ukiingilia si kupenda kwake, juu unaona unaingililianga inakuingia damu. Sieti ati ni kaa venye unaweza vuta bangi uvute kesho. Hiyo kiingililia mzazi, usibebe mtoto ati
unamfukuza, unaona? Na kenye nitaambia watoto hawa wa shule, hadi bangi, ukianza na bangi utaingililia staff. Mtu anaendanga mdogo mdogo. Jumiwa nilianza na bangi ndio nikakuja staff, unaona? Hey, manze, asanti sana manze. Asanti sana, sasa kukeep up long tena. Asanti manze. Ladies and gentlemen, I hope you're still learning something from this as we continue. And I hope if you're watching this, ume subscribe and ume finger the like button as we continue to grow our Team Choices Media so we dive into greater causes. In the meantime, watch these videos and see you on another video. Yes.